nafasi hiyo. Endesha proper. Pachika bao la kwanza. Wala pachika bao la kwanza AS Vita. Frank Zadi Kasendu. Anaweka mpira pale kwenye lango. AS Vita wanatangulia katika dakika 12. Wanapata nafasi ambayo Kazadi Kasendu France anakwenda kuweka mpira pande ndani ya kamba. Alikuwa na walinzi watatu wa timu ya Simba. Wakajichanganya wenyewe tu katika lango lile. France Kazadi Kasendu akaweka mpira pande ndani ya lango. Ni kijana aliyezaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 1922 akiwa na miaka 26 huyo. Club. Akhiran dia.